Women. Kwa hii serikali ya William Samoei tukiwa na matumaini. Tukiwa na matumaini ya uongo. Ati jamaa anakuja kanisa, mother ni agosho. Amen. Sijui tufanya nini. Hii sijui nini. Ule mwenda wazimu. Atutairudia mistake kama ya tuifanya 2022. Believe you me. Mumekubali raila kwa mwenda wazimu. So nataka kusema hivi. The issue is not about raila moro odinga. Tulikuwa na 4 aspirants na tulikuwa na other options apart from raila moro odinga na William Samoei Ruto. Hata tulikuwa na mkikuyu mwingine to maure tunge wish hata tungeenda na huyo mtu. Ile kitu inatuma zaidi William Samoei Ruto alikuja katika, nataka niambie hata watu wa ODM mujichunge sana. Huyu jamaa ni sumu ya nyoka na hiyo ODM yenu the same walifanya Jubilee yetu. Sasa hiyo tuna chama ambayo strong. Na mimi naambia legani la shagwe hivi 2027 safari ya 2027 tukienda pamoja na Wakenya wengine without diversion hii kitu tutaifanya kama Wakenya si kama kabila ati mkikuyu mkamba sijui nini tutaifanya si hakuna mambo ya mlima tena sijui Nyanza tutaifanya kama Wakenya wazalendo lakini wakikuyu atakuza mwanadamu kwa sababu sahi sisi tumebeba burden ya William Samoei Ruto asif sisi ni wakaleji ati serikali ni wakikuyu waliweka hapo. William Samoei Ruto. No. William Samoei Ruto. William Samoei Ruto amechaguliwa katika pembe zote za Kenya. Kila mahali. Ukienda Western, alipata kura huko. Ukienda Coast, the same baba does. The same baba does. Hata kama aliiba. Tuende na hiyo uongo. Aliiba kitu nilikuwa. Ambia aliiba. Tuseme hivyo. William Samoei Ruto, Mandela alipata kura, hata kama si mingi, wakati wa uhuru kuna mahali tulikuwa tunapata ana kura. Kweli. Lakini huyu tapeli kila kona ya Kenya. Huyu tapeli kila kona ya Kenya. Mimi nashangaa sana. Katapeli. Uongo yenyewe. Atiadi Kisumu. Atiadi Kisumu mahali uhuru Kenyatta kwa anapata hata kura ifika 20,000. Huyu jamani kwa anapata basket yake imejaa. At the same time sisi tumebeba hiyo bara ni kama watu wa Mount Kenya specifically wa Kikuyu. Ati nikisoma hata hapo kwa microphone yenye mtu mweka serikali. Ati uongo yote ya Ruto ni sisi. Si maombi. Yes. Tuliweka percentage kwa basket yake. Lakini Mr. Kama hii kuwa irudia tena I'm assuring every Kenyans. Sisi ya tuta irudia. Chama yetu ya Jubilee saa hii. Ilikuwa ICU. Sasa iko city mortuary. 2027. Hii chama itakuwa imezama. Na watu wangu wa Nyanza. Ukabila ni mbaya. Ukabila ni mbaya. Na watu wetu wa Mount Kenya wanasema. Wewe mtu wa nini? Kama Wakikuyu wanaweza shikana ama watu wa Mount Kenya washikane na watu wa Lake Region. Ah. No. Mimi na kwa sababu let's continue. Wakati wa revolution ama process ya Kenya. Hebu angalia wakati wa independence. Jaramogi ni Kenyatta. Atia di Jaramogi na step down. Taka Jomo Kenyatta atoke. Hiyo kitu ilienda wapi wa Kenya wenzetu? Kitambo sasa hivi zikani. Wakati wa constitution. Moi Kibaki. Raila Amolo Odinga. Tupiga yes. Huyo William Ruto alikuwa anapiga hii kitu. Hata kama mimi ni mjinga. Niwaulize hivi. William Ruto as the president. Ako na capability gani? Ya kuendeleza devolution ama constitution ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaipinga. So tuseme hivi. Tusikue wajinga kama Wakenya. Time. Tusikue wajinga kama Wakenya. Moshi nipe time tu. Hata mimi niongezee time tu. Nimekuongeza dakika 5. Hata sisi tukue. Sasa hiyo kule ni sehemu. Mimi mnaenda paka sasa. Nasema hivi. Kwanza I'm the speaker now. Nasema hivi. Oh, kidogo. I'm the speaker. Mimi ndo speaker. Speaker ndiye alikuwa kabla uende abuomba msamaha. Ah, abuomba msamaha. Siwezi omba msamaha mtu uko na madharau na kejeli. Nasema nini? Mtu uko na madharau na kejeli. Nasema walipeleko leo. Mtu uko na madharau na kejeli. Walipeleko. Mtu ah, kejeli. Maliza. Nasema hivi nikimalizia. Naamini wa Kikuyu.
not you're saying tunataka huyu watu wa Nyandarua, they had even their, that kuambia Uhuru Kenyatta atisita tukuli barabara. Say the same people wanalia hata kushida zaidi kushida wa Kenya wengine. Unasema hivi nikimalizia, kama ni Mkenya mzalendo chukua kura, na kama wewe uko uko na akili timamu, huyu pia anataka yake, make sure umementa wengine wa Moshi. Wacha tufanye hivi, your time, wacha tuendeleze, time bado, time bado. Haya, haya, I'm the